Honorable Hassan Warudere Wajir County Finest anakuomba mpiga kura mwaminifu kumchagua seneta wako mpya katika uchaguzi wa mwaka 2022. Honorable Hassan Warudere yuko tayari kukuwakilisha katika seneti na kukagua utendakazi wa serikali ya County Wajir ili kuona kwamba kila uamuzi unazingatia sheria. Wapiga kura wa Wajir County, kazi ya seneta ni zito na yahitaji kiongozi shupavu na jasiri ili kuweza kuiwajibisha serikali ya kaunti. Tangu gatuzi kuanza kufanya kazi nchini Kenya, hapa kwetu kaunti Wajir tumeziona changamoto ambazo zimelemaza utoaji wa huduma muhimu, na mara kwa mara wafanyakazi wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu. Hili seneta wako mtarajiwa Honorable Hassan Warudere yuko tayari kulitafutia suluhisho la kudumu kupitia mswada muhimu atakaoandaa kwa manufaa ya kaunti yetu ya Wajir. Mpiga kura mpendwa wa Wajir County, niko tayari kugeuza gatuzi letu kiuchumi na kisiasa, na manifesto ifuatayo itaniongoza katika uongozi wangu wa miaka mitano. Nitakuwa kiongozi mtumishi, unanichagua nikakutumikie, kwa hiyo niko tayari kutumika kwa wadogo na wakubwa. Nitainua wanyonge na waliotengwa katika jamii yetu ya Wajir County. Nitatunza na kuhifadhi mazingira hapa Wajir County. Tunahitaji kuandaa mswada ambao utalinda mazingira yetu. Hili niko tayari kulishughulikia. Nitahakikisha vijana wanafaidi kwa mpango wa vijana na kazi mashinani. Nitawasaidia wana bodaboda kupata leseni na kuwezesha kupata mafunzo ya usalama barabarani. Honorable Hassan Warudere, nitahakikisha unanufaika kwa huduma bora za afya, ambapo nitafadhili ujenzi wa hospitali ambazo zitakuwa na umbali wa kilomita 5 na uliko. Nitahakikisha kuna ugavi sawa rasilimali za kaunti na hakuna eneo au mtu atakayebaguliwa hapa Wajir County. Seneta wako Honorable Hassan Warudere, nitawaalika wadau na wajasiriamali kutoka pembe mbalimbali za ulimwengu waje kuwekeza Wajir. Hatua hii itabuni nafasi za ajira, itaongeza mapato ya kaunti yetu, hivyo uchumi wetu utapanuka. Mpiga kura mpendwa wa Wajir County, kumchagua Honorable Hassan Warudere seneta wetu mpya katika uchaguzi wa 2022 ni kuchagua uongozi wa maono, fresh ideas na nuru ya maendeleo. Wajir County must be great under Honorable Hassan Warudere.